ghorofa sijui kama itapanga. Tuangalie. Watu walipoteza vitu. Lakini walipoteza vitu kwa kukaa mahali ambapo hapastahili. Nimeumia sababu ya kukaa mahali ambapo hapastahili. So ni heri sisi binadamu tusikize wale ambao ni wakubwa wetu, yale mawaidha wanayotupatia. Kama ni koti imeleta, we must follow the law and we make a step. Siku ignore, sababu una ignore na mambo kama haya inatokelezea. Kwa vile manguo, kitu kama nguo, mattress, wajua huwa sio rahisi juu, zilikuwa piles, zikienda juu kabisa. Sasa hili, zile vile zilikuwa zina nini za chini, si wajua bado huwa hajashika moto. Sasa moto ilikuwa inaendelea juu ya, zile bado ziko chini. Ya, yeah. Sasa ndio wanajaribu wa malize hiyo shida kabisa, moto ingine si imebakia tena chini. Okay, it's your heart.